Samuel, kwa nasura kama. Ngoja nimsalimie. Wewe mambo vipi? Safi. Na wiki nikazana mimi nakukazia tu. Afu bila limamba wewe. Bado ngoja nijitambulishe Tanzania waweze kufahamu vizuri. Naitwa kama Wizy Fighter. Wizy Fighter. Bwana Wizy Fighter pande zipi ndugu yangu natokea? Hizi pande za Mbagara. Ni Mbagara sehemu gani bwana? Mbagara kubwa bwana. Mbagara Sakwe mwisho. Uko na nani hapo? Hapa nipo na SMG. SMG. SMG bwana mbro. Si dude lile bwana alishikwa lile linatikisa. Eh bwana vipi? Kwa nini umeitwa SMG? Ah, kutokana na kazi yangu. Baba wewe una ukubwa gani wa bunduki wewe? Wewe bwana lile si mchezo bwana SMG. Bwana kidevu cha kuku. Hebu subiri. Unasoni unayopiga ni sawa sawa na ile mikitwa ile bunduki. Kidevu cha kuku. Kama itulie. Kidevu cha kuku. Niambie kajumbe. Hatuko jeshini. Eh bwana safi sana. So SMG mnafanya kundi nyinyi ama nini? Hapana, mimi ni producer. Okay, msanii ni wa kwako. Basi si mbaya. Ah, tungejua mikopo lake jipya linaitwaje na producer upo hapo SMG. Tulitambulishe wa Tanzania wapate kumsikia. Ngoma inaitwa Tobo. Amefanya Wizy Fighter. Kwa producer ni mimi hapa. Tunashirikiana na wenzangu. Bwana ngoma inaitwa Tobo. Tusikilize kopo hilo jipya la msanii wetu mpya. Hivi Tobo, hivi Tobo. Wewe utasikia huko huko. Tobo. Tobo lile ambalo watu wanapita. Twende kazi. Sida mtotari. Pata burudani. Mikopo jipya. Melody killer. Katobo ni tabo. Bwana safi sana. Katobo ni tabo. Safi sana, unyama mwingi sana. So labda tumuulize Wizy Fighter tunampata vipi yeye na mitandao yake pamoja na namba zake. Yeah, so mbaya. Unanipata YouTube. YouTube wanaenda kama Wizy Fighter Kibera. Na Facebook pia. Wizy Fighter Kibera hivyo hivyo ni mtandao mwingine tunaendelea kufungua manake. Wanakupata vipi kwa namba zako? Namba zangu. Namba zangu sijazikalili. Za producer basi tuende kwa SMG. Piga mabunduki yako. Wewe mabunduki ya vipi bwana? Sio jeshi. Bwana mbona unanitisha bwana? Mbona unanifanyia vitu kama hivyo bwana? Kaju mimi na pressure bwana. Unafanya hivyo bwana. Basi mpende SMG. Mimi napatikana YouTube kwa SMG Ochu. Ndio. Facebook pia SMG Ochu. Hivyo paka Instagram Ochu. Zangu za simu ni 06 25 14 25 14. Bwana si mchezo. Unajua namba unataja huko na smile.
kuna tabasamu. Uhakika si nipo kwenye kibati hapo natoa namba uhakika hapo mameneja kama wote mashow kama yote. Bwana unajua mashabiki wengi sana Mbagala tuko nao lakini pia wasanii wengi sana wanatoka Mbagala. Mbagala kumetisha mwezi. Si mchezo kwa Side. Kwa kina Side. Bwana safi Side mtu hatari tuondoshe SMG pamoja na Wizy Fighter. Bwana kumbe Michu ameshafika yuko mjengoni. Michu yupo leo tunataka tuone miuno. Miuno tunataka tuone miuno. Bwana si mchezo Side mtu hatari. Tuondoshe. Nikisha rewa misi na mbamba mbamba.